anayazisha mali ya lakalaka Fabrice Luamba Ngoma. Goba Fabrice chanapina nyuma kabisa huku karikate dimba. Shemalon Fondo anetambariza kwa Kabiraza Kimuhamidi Hamza. Anaweka pasi Lula Jean-Chaleaua kwa Kidebora Fernandez. Mavambo Zimbo Junior. Mavambo tena Debora Fernandez. Weka pita safi kabisa kwa tena kwa Fabrice Ngoma na mecho pande. Shemalon Fondo anatakata simba. Mari mefika. Ladeke Chesambi. Shemalon Fondo tena. Shemalon. Weka pita kwa uzuri kabisa Jean-Chaleaua na yacha Mari. Ladeke nyuma Chesambi. Nasugesa pita kwa tena kwa Jean-Chaleaua. Ahua. Anetambiza kwa Joshua na kwa pita Budo na kwa pita Budo Mutale. Inagusa mali tena kwa Joshua na kwa pita Budo Mutale. Ngoma inakwenda nje na kwenye goal kick. Ilipigwa gusa achia omba omba pokea achia. Lakini namna ambavyo alitaka kuweka ile mpira Joshua Budo Mutale. Imekuwa ni tofauti na hesabu zake. Inakwenda goal kick na faida kwa pande wa Bravos Duma Keys. Na kwenda kuchukua mpira mlinda mlango Landu. Wanasema mali tembea pigo mpira kwa uzuri kabisa huko. Mohamed Hussein Shabalala. Ana mpira vyema sana. Weka mbele kwenye defense. Lada kijuma cha Sambi. Anazunguka na mpira cha Sambi anapoteza ile mpira. Manisio. Manisio na Mali. Piga mpira moja blef kwenye kwenye mdavuta Inigo. Shemalon Fondo ndosha mpira katika tade na iwe tena katika tade mba. Debora Mafambo. Mafambo Debora Fernandez Mafambo. Anigusa lada kijuma cha Sambi na utambaliza kwa Kishashale au anaondoka na mpira Simba. Au anakwenda na mpira mbele kwenye tena kwa nafasi kwa Stephen Dese Mukwala. Dese anakwenda mpira Stephen Dese Mukwala. Dese Mukwala Stephen Dese Mukwala. Anayeka mbele kwa kichana kulada kijuma cha Sambi kwa mbele cha Sambi moja mitatu Jashala ya uwa inaingizwa tena Majalo Fabrice Luamba Ngoma. Nafasi iko pande wa Simba atafanya nini tena? Inagusa mpira kwa Juri na Simba kwa Simba kwa mpira Simba Junior anabeba tita mbele kwa nje na kwa kona. Hizi zinaitwa pasi za dhahabu. Anafanya kazi nzuri kabisa kuhirigo. Anatoa nje na kwa kona anaipata Simba. Anakwenda kuchonga kona ni Joshua Budo Mutale. Dakika ni 66. Joshua Budo Mutale anakwenda kuchonga kona hiyo. Sikiliza kona hiyo. Joshua Budo Mutale inaingizwa kona moja refu kwa kweli. Inagonga kwa matosi leo. Golikipa ni kamata nzuri kabisa ulimtoka lakini kawai. Mlinda mlango Landu. Anaitwa Mavanga Landu. Mavanda Landu. Ilitaka kuifinyia kwa ndani. Ulimtoka ule mpira. Alitaka kufinyia kwa ndani. Wanasema shughuli endelee. Napiga mpira moja blefu sana. Yeye kukimbilia Kinigo kama Taiwai. Abirasa Kiamsa mtu wa kwanza kucheza. Ndosho ni mpira katika hatari. Wanaikimbilia tena kwa uzuri kabisa kwa Simba Mutale Budo na topasi mkaa. Wai katika tena mkoa tena kwa Messi Neves. Weka mpira kwa uzuri kabisa Neves na mabatiza. Anaukimbilia tena bado Manisio. Anathibitwa kwa Debora Mafambo Fernandez. Debora Fernandez Mafamba anamzunguka mtu anapoteza tena mali. Mwamuzi anasema kandanda itembe. Neves na pida. Anathibitwa na Mafamba bado anaondoka tena kwa haya. 1 2 3 Neves. Kayeka upande Manisio. Anafinya na ngira tena kwa nafasi kwa pande. Bravos Doma Kings anapiga pita na kwenda nje. Ina kwa goal kick. Na faida kwa pande wa Simba. Alijaribu kupiga nzuri Hirigo. Na unyama unakuwa ni mwingi sana. Mabadiliko yanafanyika kwa Bravos Duma Keys lakini anaambiwa pana cheza kwanza mpira. Anaambiwa cheza kwanza mpira Abenego. Wanataka kufanya mabadiliko wachezaji wawili Bravos Duma Keys. Anataka kuingia Joe Paciencia kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Hali kadhalika pia vile vile Makayabo nao wanataka kuingia. Makayabo naye anataka kuingia. Mabadiliko wachezaji wawili wanayafanya Bravos Duma Keys. Anaingia Makayabo lakini pia vile vile anaingia pia Joe Paciencia kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Wanatafuta kitu Bravos Duma Keys, angalau hata sare waipate katika siku leo, angalau labda maybe inaweza ikawasaidia. Emmanuel Edmund anakwenda nje. Joe Paciencia anaingia kwenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji kwa maana eneo lile la mbele. Shemalon Fondo anacheza na mlinda mlango wake Musa Pilipili Kamara. Edo mpira kwa uzuri kabisa Simba Junior na gogo kwa tosi. Mpira unakwenda nje unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Anakwenda kurusha mpira ni Domingos Razao. Domingos Razao anacheza laka laka. Mada nao Joe Paciencia anazunguka na boli tena.
Lishapira nyuma kabisa huko. Bodi bado lipo linatembea. Ruben anamesha pale kwa kitenda kwa Pasencia. Manisio anapiga pasi kisu, wanaondoka tena. Karikata Dimba anaukimbilia kwa Shomari Salum Kapombe. Kapombe Shomari anaukata baada ya kufanyika madhambi ya mzee asema twende Hirigo. Joe Pasencia anapoteza ule mpira, anaukimbilia tena kuzimwa Junior Mohamed Hussein. Karikata Dimba kwa Joshua Budo Mutale. Anaukefu ule mpira Budo, anaambiwa hapana. Joshua Budo Mutale mpira wakati anaupiga ulimgusa mwamuzi na ukamuongezea faida ya kwenda mbele. Mwamuzi ambaye msubiri kwanza ulete mpira hapa. Nisije ikaonekanika mimi kwamba nimechangia nyie kupata goli la pili. Shemalon Fondo anacheza kwa Abdulrazak Hamza. Aligusa katikati Dimba Debora Fernandez Mavambo. Tambaliza bali kwa Mohamed Hussein Shabalala. Zimbwe Junior. Anacheza tena kwa Debora Fernandez Mavambo. Anaisukuma mahali Fabrice Ngoma. Pembeni kabisa kwa tena kwa haya Shemalon Fondo. Malon anaigusa kwa Lareke Chasambi. Shemalon Fondo tena. Weka pita kwa uzuri kabisa kwa Abdulrazak Mohamed Hamza. Katikati Dimba Debora Fernandez Mavambo. Anaipiga kisu ile msumali huo. Umefanya nini? Umefika kwa Dani. Shemalon Fondo. Ndio pita pembeni kabisa mdo tena kudese Mukwala. Mtu wa kwanza kucheza ile mpira Dimanisio. Mariso Damali. Ndio pita moja mrefu kweli kweli. Katikati Dimba. Arukimbia tena kwa bado Fabrice Ngoma. Ndosha katikati Shemalon Fondo. Anatumbia nje ndio kwa mpira kurushwa kulika katika lango moja kwa moja la Simba. Na rakwenda kurushwa ile mpira ni Mariso. Huu ni mchezo wa kundi A. Anawekwa chini Stephen Dese Mukwala. Mwamuzi anasema ipigwe follow kule katika lango la Bravos Duma Keys. Alikwenda kufanywa madhambi Stephen Dese Mukwala. Jezi nambari 11 mgongoni. Mwamuzi anasema weka mali hapa. Dakika ni 71 hiyo. Zimekwisha ungua ama zimekwisha toka ama zimekwisha ondoka. Nachora bila kuzuri kabisa kwa Shemalon Fondo. Anaambia twende baba, twende, twende. Anaigusa kwa mlinda mlango wake Musa Pilipili Kamara. Weka pira safi kabisa Abdulrazak Mohamed Hamza. Yere kuchenda tena kuna Musa Pilipili Kamara. Musa Kamala Pinpin, Spider-Man. Anautuma mbila moja mrefu kwele kwele. Anaikimbila tena mali imefika. Shashale Ahua. Ahua anajere kukanyaga mali, hakuna mtu. Wakwaza ni Domingos sasa. Domi anakwenda pira Domingos. Anachenda pira moja mrefu kwele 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 mrafuta Inigo. Anafanyika madhambi mwamuzi anasema. Shomari Mohamed Hussein Shabalala ulisukumwa, ulipigwa kipute ama ulipigwa upatu ule. Wanataka kufanya mabadiliko Simba. Edwin Chasi Balua na Lionel Christian Ateba Mbida wanataka kuingia kwenda kumwagilia mwagilia moyo. Simba wanataka kufanya mabadiliko wachezaji wawili. Lionel Christian Ateba Mbida na Edwin Chasi Balua wanataka kuingia kwenda kuzika msiba huu. Kapombe Shomari. Njile kuchata tele kuna Debora Fernandez Mavambo. Kwake Shomari Kapombe. Weka pita kwa uzuri kabisa kumbada mdogo lada ya kejuma Chasambi. Chasambi lada ya kanabamatiza. Kapombe na goko na kotosi. Unaparazo mare na kijariku kimbiria tena. Kama tawai Ruben. Ruben apira. Anairupi na moja brefu kweri kweri. Mari bado inambamba. Goko na kotosi Shemalon Fondo. Anautuwa na pita njero kuna kudusho kulika katika lango la Simba. Anakwenda kudusho na pita Manisio. Yere kucheza laka laka mnafuta Joe Pasencia. Pasencia Joe. Anaweka bari safi kabisa kwa ketena ku. Mariso tena na mali. Anajari kucheza pina nyuma sana kumnafuta Sami. Anukata kwa mlinda mlango wake. Landu. Wanatakata kwenye kwenye Bravos Duma Keys. Sami tena. Pembeni kabisa kwa ketena ku Domingos na Zao. Weka pina safi kabisa kwa Keinigo. Wanatakata baba. Karikata limba tena ku Domingos. Inapigo pina pembeni kabisa kwa Kesami. Sami na mali na meisha upande. Unasema twende Hirigo na mali. Anathibitoko na Edwin Haya. Mwenye wili tatu sasa. Chasambi na kabila, Chasambi na kabila, Chasambi na kwenye na pira. Nareke Chasambi na futu wa jesi. Na mumuzi anaingia mfukoni kwenye kutoa kade manjano. Chasambi alikuwa na uwezo wa kuachia mapema. Shida alade kinyuma Chasambi na kasada na pira. Shida alade kinyuma Chasambi. Anakasada na mali. Wenzaki walikwisha fungua. Kwamba pige tu mpira pasi. Na watu wafanyike wafanye kitu. Kadi ya manjano imetoka kwa Makayabo. Mabadiliko yanafanyika. Shashale huwa na kwenda nje. Nafasi yake inachukuliwa na Edwin Chasi Balua. Lakini pia vile vile Stephen Dese Mukwala na kwenda nje. Nafasi yake inachukuliwa na Lionel Christian Ateba Mbida. Ahua na kwenda nje. Anaingia Edwin Chasi Balua. Lakini pia vile vile Stephen Dese Mukwala na kwenda nje. Na Lionel Christian Ateba Mbida anaingia kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji.
wanasema shughuli iendelee. Dakika ni 74, kila mtu ashinde mechi zake na kila mtu apambane na timu yake, kila mtu apambane na degedege lake. Kila mtu alibebe degedege lake akapambane na akafie nalo mbele ya safari. Hizi mechi za kimataifa wote mlikubaliana kwa pamoja kwamba kila mtu aubebe msalaba wake mwenyewe akapuyange nao mbele ya safari. Dakika moja imeongezwa, imetolewa. Dakika moja imetolewa kwa ajili kupatapata maji kidogo, kuchamba chamba koo. Bado Simba wakiombele kwa goli moja kwa sifuri. Goli ambalo limewekwa kambani na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty. Upande wa Bravos Dumakizo akiendelea kupata mayodi matatu. Dakika ni 75, inaelekea 76. Kila mtu aubebe msalaba wake mwenyewe akapuyange nao mbele ya safari. Kila mtu alibebe degedege lake akafie nalo huko anapotaka kujifia. Ubeba degedege lako haya, kama utaenda kufia nalo Bagala sijui wapi huko, haya kafie nalo mbele ya safari, utajua mwenyewe na shida zako. Lakini pia vile vile katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akiwa pia vile vile jukwani akishuhudia kandanda. Mechi kiisha hivi na mara Simba watakwenda kupokea ule mzigo wa goli la mama, si ndio? Milioni 10 group stage. Rairira. Mashabiki Bravos na Makizi mmoja hapo, mashallah. Angola hiyo moja wewe. Ai. Kasheshe. Ile dakika moja tayari imekwisha malizika. Mwamuzi anasema moja kwa moja shughuli iendelee tena. Mwamuzi anasema shughuli iendelee tena. Na dakika ni 76. Mwamuzi anasema weka pida hapo, anataka kufanya mabadiliko Bravos Dumakis. Bravos anataka kufanya mabadiliko, anataka kuingia Harrison kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Harrison anataka kuingia kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Dakika ni 76, inaelekea 77. Anakwenda kupiga faulo, ni Edwin Charles Balua kuelekea katika lango la Bravos Dumakis. Edwin Charles Balua nyuma ya mpira anaigusa kwa Joshua Budo Mutale, weka mpira kwa uzuri kabisa kwa Kerebora Fernandez Mavambo. Mali imefika Kapombe Shomari na babatiza mpira tuna nje, na moja kwa moja inakuwa ni faida kwa upande wa Simba. Anakwenda kurusha mpira, ni Shomari Salum Kapombe. Wanasema mali itembee, Kapombe Shomari anajaribu kukata ule mpira, Debora Mavambo anaigusa. Goko na kotosi tena huko. Haya, Joshua Budo Mutale na utopira mwenye nje. Na unakuwa moja kwa moja ni mpira kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Na mabadiliko sasa wanafanya Bravos Dumakis, Harrison anaingia. Harrison anaingia kuchukua nafasi ya Francis. Na kile kitu ambacho unaodha ameambiwa sasa Francis kwa sababu umetoka, Harrison kitinge hiki kiweke kwenye paji lako la mkono, tukapambane mbele ya safari. Weka mpira kwa uzuri kabisa, kuondoka Simba. Debora Mavambo anaigusa kwa kelada kinyuma cha Sambi. Chasambi anakwenda bila Chasambi. Chasambi anahamisha upande, anajaribu kumtafuta kama tawai mbele ya kuna mtu. Mpira unakwenda nje, unakwenda kurushwa moja kwa moja kuelekea katika lango la Simba. Na kwenda kurusha mpira ni Domingo Serasao. Domingo Serasao anajaribu kucheza laka laka, anatoa pasi mkaa. Haya, Birasa Kiamza. Debo haya, piga mpira moja mrefu kwenda kwenda, anajaribu kukimbilia Lionel Christian Ateba Mbida. Natokea mlinda mlango Landu. Anayazisha ya kwanza, anambia twende. Mali imefika. Mali sio sasa. Anagusa mpira kwa uzuri kabisa kwa Keruben. Aliweka ya kwanza Domingo Serazao. Anaondoka Bravos Dumakis. Napiga mpira moja mrefu kwenda kwenda, mdomo tena kuirigo. Joe Pasencia. Anabamba tisa mpira tuna nje, unakwenda kurushwa kuelekea katika lango la Simba. Dakika ni 78 inaelekea 79. Aliyepata kapata, aliyekosa kakosa, aliyekala aliyekula kala tu. Hata kama umekula hujashiba, lakini kula umekula. Kapombe Shomari anatoa pasi mkono, ondoka na mpira tena kwa haya, anatandika lile Shema Lon Fondo, atawai tena mpira meiwai tena. Haya, baba tisa unakwenda nje, anakwenda faida nyingine tena kwa upande wa Bravos Dumakis. Kila mtu aubebe mzigo wake akapuyange nao mbele ya safari. Yani kwenye mechi za kimataifa, kila mtu, wenyewe wenyewe mlisema bwana uzalendo ni kwenye timu ya taifa tu, huko kwenye upande wa klabu kila mtu apuyange kivyake, si ndio nyinyi mlisema? Sasa kama nyinyi mlisema, basi narudia tena, kila mtu abebe
degedege lake akafie nalo mbele ya safari, na kila mtu abebe mzigo wake akafie nalo mbele ya safari. Utajua mwenye utazika, utasafirisha, utakula kibudu. Shauri yako. Zimesalia takriban dakika 10 tu kutamatisha safari ya dakika 90. Anakwenda kuchukua pira Musa Pilipili Kamara. Goga pira moja mrefu kweli kweli Kamara Musa Pilipili. Anajaribu kuvuta Lionel Christian Ateba Mbida. Ondosha katika tadi Domingos. Mali na Mamba tena. Utulifu wa kutosha Abdurasa Kimuhamed Hamza. Simba anaendelea kutengeneza mipango. Anaanzisha kwa mlinda mlango wake. Haya. Kamara. Weka pira kwa uzuri kabisa kwa Shema Lon Fondo. Malo na Mali. Tabiri za pira safi kabisa kwa Keshomari Salum Kapombe sasa. Napiga pira uzuri kabisa la Deke Chasambe na mesho pande Lionel Christian Ateba Mbida. Atawauri pira Mbida. Mali natolewa nje na kuwa ni goal kick na faida kwa pande wa Blavos Domakiza na kwenda kuchukua mpira mlinda mlango Landu. Wanasema kila mtu aubebe msalaba wake mwenyewe. Utamtoe kimeenda kimerudi. Fata yako. Kwenye mpira wewe unatakiwa ufate yako. Beba mzigo wako, kapu yange nao mbele ya safari. Na ukianza kutafuta kufuatilia sasa timu za wenzako, kufuatilia watu, utakuja kufa kabla muda wako. Fata yako. Doka na mari tena kwaya. Joshua Budo Mutale anaanguka chini na wekwa chini, mwamuzi anasema nimeiona na ipigwe follow kuelekea katika lango la Bravos Domakis. Alikwenda kucheza Mazambi Domingos na Zao. Huu ni muda wa kuweka, kuwaweka. Ndio huu. Dakika 9 zimesalia shughuli kuweza kumalizika. Anakwenda kupiga mpira ule wa adhabu ni Abdurazza Kimuhamed Hamza. Anakwenda kupiga faulu ni Abdurazza Kimuhamed Hamza. Anazisha laka laka kwa wanajeri kukimbia tena mali. Wanajeri changanya wenye Simba. Bisha pira nyuma kabisa kwa Domingos na Zao. Echenda na mlinda mlango wake Landu. Napiga pira moja blefu kweli kweli Landu. Mali na Mamba katikati dimba. Anaambiwa madhambi yalifanyika. Fabrice Luamba Ngoma alikwenda kuweka ukingo. Na moja kwa moja ni faida kwa pande wa Bravos Domakis. Dakika 8 zimesalia shughuli hii kuweza kumalizika. Doka na mali tena kwa uzuri kabisa kwa nasema bodi ilitembee. Anafanyika madhambi. Debora Mavambo anaambiwa umeutoa mpira nje na urusho kuelekea katika lango la Simba. Alikwenda kuwekewa kigingi Harrison na kwenda kurusha mpira. Moja kwa moja ni Maniso. Yere kucheza laka laka tena kwaya. Neves piga pira moja brefu kwa mtafuta Inigo. Inigo na boli. Inigo na pira tena kwa Inigo na kwenda na pira. Inigo anaangalia pira iko wapi. Anazisha kwanza Domingos. Inaingiza cross moja defu. Anacheza mlinda mlango Pilipili Kamara anaopangua mali bado ipo nafasi kwao. Nafasi kwa Paulo Bravos Domakiza pigwa tena pira kwa nje. Yere kwa goal kick. Maniso alijaribu kupiga kigongo. Lakini mpira ule Kwa kwenda nje na kwenye goal kick na faida kwa pande wa Simba. Na moja kwa moja anakwenda kuchukua mali mlinda mlango Musa Pilipili Kamara. Dakika ni 83 zimekwisha katika mpaka sasa. Zimesalia dakika 7 tu kutamatisha safari hii ya dakika 90. Anakwenda kuchukua mali mlinda mlango Musa Pilipili Kamara. Na anaambia wachezaji wenzake wote pandeni mbele. Anaambia yani wote pandeni mbele. Hapa kikubwa alama tatu tu. Ile kampeni ya kusaka alama tatu katika kila mchezo wa nyumbani. Kwa upande wa Simba hii unaweza ukasema kwao ni sawa, sababu mechi kimalizika hivyo atakuwa na pointi tatu. Zabiro ya Sensa Idi Selemba anataka kuingia kwenda kuongeza mafuta katika eneo la kiungo. Wanafama Deliko Bravos Domakis Victor ameingia kwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Victor ameingia jezi nambari 19 mgongoni. Napigwa mpira moja mrefu kweli kweli na Musa Pilipili Kamara Spider-Man. Na goko la kotosa na kimbira tena mali lada kinyuma cha Sambi. Mwamuzi anasema dhambi imefanyika na pigwa follow kuelekea katika lango la Simba. Na anaambia utenge mpira hapa. Anakwenda kupigwa ni mpira laka laka Ruben. Anausogeza katikati limba kwake tena kwa haya Messias Neves. Anamesha upande. Damigo anaingiza kosi kwa uzuri kabisa atoa pasi mkaa Fabrice Luamba Ngoma anaondoka na mpira. Ngoma anakwenda na mpira Fabrice Luamba Ngoma. Katikati dika kwa kila dege cha Sambi. Joshua Budo Mutale. Budo na Mali. Weka mpira kwa uzuri kabisa kwa Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Zimbwe Junior anaanzisha ya kwanza. Anaificha nyeupe na Abdurazza Kiamza. Sogeza mpira kwa Keshema Lon Fondo. Weka mpira katikati dimba. Lada kijuma cha Sambi.
anarudisha mpira nyuma kabisa kwa Abdulrazak Hamza. Lare kijuma cha Sambi. Jele kuchenda tena kwa Shemalon Fondo. Kaukata upande Mohamed Hussein Shabalala. Zimbu ya usokumiza kwa kitena kwa haya. Joshua Budo Mutale kwa Budo na kwa Budo na kwa Budo na kwa Budo. Anawekwa chini Joshua Budo Mutale. Mamuzi anasema nini tondeni. Haya, moja mbili tatu. Lionel Christian ya Teba Mbida kuna kitu. Na mbio tundoke Inigo na finya kwanza na ngiria tena. Anaukata kwa mlinda mlango wake Landu. Weka pita pembeni kabisa kwa kitena kwa Domingos Razao. Razao Domingos. Ndo usokumiza pita katikati Dimba. Mrs. Neves. Pembeni kabisa kwa kitena kwa Maniso. Anainua mpira moja brefu kwa mtafuta Joe Paciencia. Paciencia Joe. Anaisogeza katikati Dimba tena kwa nafasi kwa Oda Iwayo ile mpira Burasa Kiamza. Anaambia twende. Kapombe. Fabrice Ngoma. Anaigusa kwa kitena kwa Lada kinyuma cha Sambi. Kwa cha Sambi. Kwa cha Sambi. Kwa cha Sambi. Cha Sambi. Lada kinyuma cha Sambi. Cha Sambi na Mali. Anaiweka mbele kwa kitena kwa Bora Fernandez Mavambo. Anakwenda bila Mavambo. Anakwenda na pida. Anaigusa pasi safi kabisa kwa ndosha pida katika tari Ruben. Bado tena kwa haya. Mavambo. Anawekwa chini mwamuzi anaambia nyanyuka ucheze kandanda. Counter attack kwa pande wa Blavos Domakizi. Chopa senda kwa Pasesa kwa Pasesa kwa Pasesa kwa napida. Chopa senda na kwa napida. Anawekwa chini mwamuzi anaambia umepewa mafuta mafuta. Nyanyuka. Mwamuzi anaambia nyanyuka. Umepewa nyama ile. Dakika ni 86. Dakika ni 86. Bado moja kwa moja Simba wako mbele kwa goli moja kwa sifuri. Kikubwa alama tatu. Hayo mambo mengine baki nayo. Ya kikubwa alama tatu au mambo mengine baki nayo ya TM Fukoni. Na basi utaenda kuyajaza mbele ya safari. Unapigwa mpira moja blef kwenda na Musa Pilipili Kamara. Anatafutwa Lionel Christian ya Teba Mbida. Mbida kwenda bila Mbida, kwenda bila Mbida, kwenda bila Mbida, kwenda bila Mbida na kwenda na Mbida. Mbida anageza pasi yote kule piga pasi kisigino mpira kumbatizo kwa nje. Edwin Charles Balua anataka kupiga kwa kisigino ile. Hey. Na mwamuzi anasema ni kona. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Simba na kwenda nje. Bwana mdogo Lada kinyuma cha Sambi. Na nafasi yake inachukuliwa na Mzamiro ya Sen Saidi Selemba. Kwenda kuongeza ukungu katika eneo la kiungo. Kwenda kuvunja vunja kuni. Mzamiro ya Sen Saidi Selemba anaitwa kiungo mvunja kuni. Ama ukipenda mwite kiungo mvunja nazi. Dakika tatu zimesalia. Kuitamatisha safari ya dakika 90. Ama unaweza kusema dakika ni 87. Yuko chini mwana mdogo Lada kinyuma cha Sambi anawekwa kwenye machela. Anaambia uende nje. Ile shughuli iweze kuendelea. Wale wanangu wa mikeka. Wale wanangu wa mikeka ambao nyinyi mlimpa Simba, basi hakikisha kabisa unamfuata Muhindi akupe mzigo wako. Mwambie Muhindi nipe mzigo wangu. Mwambie Kanji Bai nipe huo mzigo ni utie mfukoni. Kapu yange nao mbele ya safari. Kama kuonga kaongea. Cha Sambi mekwenda nje anakwenda kupigwa kona ile. Kuelekea katika lango la Blavos Domakis. Edwin Charles Balua anazisha kona fupi. Haya, mali ipo Joshua Budo Mutale. Anautenga Kapombe na weka tena kwa Edwin Charles Balua. Balua anapita tena kwa Edwin Charles Balua. Anaigusa kwa Mzamiru Yasin. Zimbwe Julia Mohamed Huseni. Zimbwe anaificha nyeupe Joshua Budo Mutale. Budo anakwenda na pira Budo Budo. Anaisukuma mado na pishana nayo. Haya, safari na muziki kwa Bravos Lumakiza na mabatiza tena na pira Kapombe Shomari na tadika leli. Mari iko tena. Brasa Kiamza tena pira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Musa Pilipili Kamara. Dakika ni 88. Anaenda mpira moja brefu kweli kweli Kamala Pinpino goko na kotosi Mzamiro anaifinya. Inaweko ya kwanza. Kapombe Shomari. Kapombe anakwenda na pira Kapombe Kapombe. Show me the Kapombe. Tena tena na Mzamiro Yasin Selemba. Gusa pira kwa uzuri kabisa Abdulrazak Mohamed Hamza na ikata. Zimbwe Jude Mohamed Huseni. Tena tena kuna Abdulrazak Mohamed Hamza. Mzamiro Yasin Saidi Selemba. Hamza na mali tena. Wanasema twende twende twende. Bodi litembee. Shemalon Fondo. Anaigusa pira kwa uzuri kabisa huko kwa Kizimbo Junior Mohamed Huseni. Anaisogeza ya kwanza anaificha nyeupe kwa Edwin Charles Balua. Balua anakwenda bila Balua anakwenda na pira Balua anakwenda na pira Balua anakwenda na pira. Anaisukuma mane anakimbia tena kwa Balua. Lakini hakuna alichokifanya mlinda mlango Landu. Ndosho na pira katika tari dakika ni 89. Inagonga kuna kwa utuo mpira ule. Anaukimbilia Mzamiru Yasin. Mzamiru anakanyaga ya kwanza. Gusa tena mari katika tari mba Fabrice Ngoma. Luamba. Fabrice Luamba Ngoma. Chena chena kwa ke Mzamiru ya Saidi Selemba. Mzamiru. Anawekwa chini mwamuzi anaambia nyanyuka tondoke na mali. Katika tenimba sasa haya. Addison anakwenda bila Addison anakwenda bila Addison anakwenda bila Addison na misho pande. Joe Paciencia. Paciencia anakwenda na pira Joe anakwenda na pira Joe Paciencia anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona na ipigwe foul kuelekea katika lango la Simba. Dakika ni 89 inakwenda 90.
kwa wapigaji wazuri maeneo kama haya, lolote linaweza likatokea. Dakika ni 89, aliyekula kala. Dakika ni 89 na kwenda 90, aliyekula kala, aliyepata kapata, aliyekosa kakosa. Kwa wapigaji wazuri chochote kinaweza kikatokea. Kwa wale mashabiki wa Simba, endelee kupiga dua na ndele. Ni maeneo magumu kweli kweli. Dakika 4 zimeongezwa. Dakika 4 zimeongezwa kutamatisha safari ya makampeni ya dakika 90 kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kundi A, Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya Bravos Dumakizi kutoka Luanda, Angola. Yuko nyuma ya mpira Joe Paciencia. Yuko nyuma ya mpira Joe Paciencia, akiendelea kupiga mahesabu ya kutosha. Taka kuipiga moja kwa moja ula ukuta, watu watatu wa Simba, Budo Motale, Mzamiru Yasina, Kapombe Shomari, wote ni duaf, wote ni duaf. Joe Paciencia anaambia wenzake jaeni kati, ni kama nataka kuimwaga, watu waigombanie. Sikiliza faulo hiyo. Moja, mbili, tatu, Joe Paciencia anazisha fupi na ikiwa tena. Joe Paciencia anakamata mlinda mlango Musa Pilipili Kamara. Walitaka kufanya kitu na mashabiki wa Bravos kule jukwani walianza kushangilia, wakajua kamba. Wanaambia endelea kushangilia. Si unaota uchawi asubuhi asubuhi, mtoto mdogo mwanga. Inazisha fupi aliipiga ile Joe Paciencia, mlinda mlango Musa Pilipili Kamara. Moja kwa moja kaenda kuificha. Akaiweka kwenye kumbato na pigo mpira moja mrefu kweli kweli. Mbele ya kuna mtu anatokea mlinda mlango Landu. Anaanzisha kwanza Ruben. Ruben Aboli anaangalia acheze na nani? Domingo Sedazao. Anapiga mpira moja mrefu kweli kweli. Anajaribu kukimbilia Anugoko na kutosa Abdulrazak Hamza, acha kuna Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma anakwenda na mpira Ngoma. Anafanywa madhambi, mwamuzi anamwambia nyanyuka tucheze kandanda. Kila kanyago ya kwanza Zimbwe. Anaondoka tena mpira tena kwa Inigo, anakwenda bila Inigo, anakwenda Inigo, anakwenda bila Inigo, anakwenda bila Inigo, anakwenda na mpira. Inigo, Inigo na uacha mpira kwa nje na kwa goal kick na faida kwa pande wa Simba. Kwenye zile dakika 4 za nyongeza, mbili zimekatika, zimebaki mbili. Dakika kwenye zile dakika 4 zimekatika, mbili zimebaki mbili. Wanasema shughuli hii iendelee. Lakini kwa wale ambao mlikuwa mnaota ama kuwaza kwamba Ngoma iwe fair play, na ile kauli yenu kwamba anyway wote tukose, sasa ile kauli zenu za wote tukose, uwaga mkosa awakosagi wote, anakosa moja na moja anapata. Yuko chini mchezaji moja wa Bravos Dumakizi na taratibu kabisa Sami yule jezi nambari 25 mgongoni na tarehe imekwisha nyanyuka. Dakika ni 93, zimesalia sekunde shughuli kumalizika. Unapiga mpira moja mrefu kule kwenda na Goko na kutosi Inigo. Anaikimbilia Mzamiru Yasina na ficha nyeupe kwake Fabrice Ngoma. Tupa mpira moja mrefu kule kweli. Mari anajaribu kukimbilia tena kwa Ruben. Wanacheza wenyewe. Ruben na pira ndio pira juu juu kabisa huko katikati dimba. Neves anachelewa. Edwin Chasse Balua anaificha kwa kitera kuna counter attack upande wa Simba sasa. Mbida na kwenda mbida na kwenda mbida mbida na kwenda na mpira moja tatu star. Mutale anapoteza. Joshua Budu Mutale alipiga mlinda mlango Lando akaenda kucheza ile mpira. Ili kwenye nafasi ya mwisho kabisa kwa upande wa Simba kufanya kitu. Joe Paciencia anakwenda na mpira, Paciencia anakwenda na Paciencia anakwenda na mpira. Anatokea mlinda mlango Musa Pilipili Kamala anaimwaga mbali. Anafanya shangilia kweli kweli, anambia wanaificha. Unaificha kwa mbali.